Like I told you, they have energy that is beyond their age and their size. These guys are amazing. This is Keep It Real, and I am blessed. I'm blessed, Nimgan. Ni huyu. Ni huyu. Eh? Oh, ni huyu. Huyu ndo I am blessed. Eh. Na wewe ndio Keep It Real. Eh. Mko aje? Poa. Sahi mko na miaka ngapi? Wewe uko na miaka ngapi sahi? Niko na 8. Tumia mic hivi. Niko na 8, ya uko na 6. 6 years. Last time mlikuja hapa mlikuwa how old? Mnakumbuka? Okay, I'm going to go to the house. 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 Last time mamko mnajua Kiswahili? Si tulikuwa tuna practice Kiswahili kwa nyumba. So tulisema tukienda nje tunafaa kuongea Kiswahili, tukienda home bado tunafaa kuongea Kiswahili. Kidogo ikatana out. Sasa tunajua hatuwezi need help. Hamwezi ji help. Baba. Hamwezi ji. Baba kwa na shilingi homeschooling. Homeschooling. So, ni you feel kama na miss out kwenda shule? Jumna homeschool. Si tunapenda homeschool but. So, hamwezi taka kwenda shule, hamwezi taka kwenda mbebe bag, muende kumit na students wengine. Hamtaki? But kitu venye si upata friends si uenda. Kuna place neighborhood yangu childhood ilikuwa nilikuwa na watu wengi high rise watu wengi wao kuja hapo kucheza. So I feel kama miss out on school, si ndio? Jump home school alafu kucheza mnacheza na peers, si ndio? Haya, so now mko na song mpya. Mmefanya song mpya before tuite mwenye mmefanya na song mpya. Mna feel aje kufanya collab? Si mmekuwa mkimba tu collab ya wili nyinyi? Mko na hype man. Wewe bado ni hype man? Alitoka hapo. Umetoka hapo graduate. Uli graduate. Kibrila anasema baada ya kutoka hapo na kwa nini? Alitoka kukua hapo na kwa nini? Sasa hivi amekuwa sasa leo anaimbanga sasa. Sasa squeeze anaimba. Kabisa. Mahaba man sijali uta graduate kubwa. Unajua nilikuwa nacheza ball na daddy. Unajua hivyo? So hype man, unafilaje kwanza kuimba sasa? Poa. Unafeel poa? Eh? Mkiperform kwa stage mna feeling scared ama? Hapana, yelolo. Ai, sasa acha mwebu aulize swali na feeling. Sasa kuna wimbo mpya umetoa na msichana mrembo hivi. Msichana mrefu kwa shida. Nani alikuja alikuwa na hiyo idea? Nani aliandika huo wimbo na huyo msichana anaitwa nani? Anaitwa nani? Okay, anaitwa First Nanza na jina yake Isabina. Yes. Alafu venye tulikama up kulikuwa na place tulienda kucheza na babangu. Lenana ilikuwa training yake. Yes. Alafu kidogo walikuwa wanaongea venye tunaweza fanya ngoma after ngoma. Guy, yo kitu venye waliongea ilikuwa surprise. Kidogo atulete gift kama. Yangu ilikuwa awesome, ilikuwa gari yenye inaji control but iko na lights. Hata usiku ina lighting. Inawaka. We. Uko kwa ngoma? Uko kwa ngoma? Kuna vas. So mlisikiaje kurekod na mtu mwingine mwenye amjawahi fanya na EXO? Msi mmezoea tu kurekod ni wawili. Sasa mlifilaje kurekod na mtu mwingine? Ilikuwa fun. So mnaona kama mnaweza fanya collab na Mo? Huyu uimba. Ninakaa. Mtuko kwa TV. Mnaweza fanya ngoma na mimi? Wewe. Okay, leo tunaongea kuhusu conflicts za watoto na wazazi. Sasa quick, leo tuko naongea kuhusu nini? Conflict ya watu. Father wacha hapa. Buda hiyo wacha. Sema ni kweli. Unajua wacha nikae hapa ndio. Ndio wasione ni kama. Eko ndo kwa maana una mic sasa. Hiyo wacha hapa. Father hiyo. Venye watoto wana makosa na wazazi na venye wazazi pia wanakosea watoto, si ndio? Ndio tunaongelea leo. So buda hiyo apiga. But now this
si tumebehave vizuri. Una behave fit ya? We. He? Ilikuwa time ya ball, si tulikuwa tunafanya jokes. Kidogo kwa working on speed. Kidogo si ufanya, si kwa kufanya si venye si ufanya. Ni venye unaamuka, unafanya kitu moja, unaanza. Ngoja kidogo, huyu unajua unafanya ogope wewe chomoka. Hebu angalia hata inside. Unawastua watoto. Unawastua watoto, tuambie sasa. Hebu sasa tuambie kweli. Okay, ilikuwa hivi, tulianza kwa corner speed venye. But easy mamgu siu tulifanya hivi tu, tulifanya kidogo tu, ati kidogo, alafu after working on your speed si atu kucheza ball. Si kitu tunafanya tu watch, sababu wangu alisema after work on your speed, work on your speed serious. Kidogo niki understand venye babangu alisema, akunichapa. Yeye alisema juu wewe kama umechoose uko serious. Basi kidogo nika choose niko serious. My muscles kwa mguu ziligrow. Yes. Wewe juli wako on your speed. I'm blessed. Ushisikia dadia mama mimi amekukasirisha, unasikia utoke kwa nyumba. Uende uanze life yako kwa sababu yenu amekukasirisha sana. Uhame ufungue nyumba. Yeah? Ulikuwa unataka kwenda wapi? Ungeenda wapi kama ungeenda? Ungeenda wapi kama ungetoka home ungeenda? Kwa bedroom yangu. Oh, kumbe. Ziuhame. Haya, ngoma mpya. Haya, so hii song inaitwa? Inaitwa unazarudi. Tunaweza. Unazarudi. Hii song inaitwa. Acha dadi aongee kidogo. Akuikuwa ne? Echo. Yeah. Umemaliza kesi ukwaje? Umesikia tu ni ukweli. Alikuwa anataka ulikuwa umemjamisha akasikia a jam atoke aende bedroom. Aende bedroom. Aanze maisha yake. Asiwahi toka kwa sitting room nyumba yenu. Akekujia tu lunch after. But how do you handle, first of all, before ujibu swali? Yeah. Watu wako kwa limelight, alafu unajua kuna influence pia uko nje. Unaanza ku feel wako master. Wanakuletea kichwa home. How do you handle that? As a parent. Ikukua tu best yao. Kwa best yao. More of a friend than kukua mzazi. Yeah. Juu saa zingine uzazi ni ka some extent, some level we're gonna bring barrier between kids and their parents. Yeah, kwa sababu ina rules mob sana, lakini if you become a friend una notice hata akiwa na ma secret, so na vinyo anaongea tu vifree, ndio anajua tu au msie tu anajua si ongea story, hata tushaiongea kitu tunasema hapa each discuss washajua. Kwa nini tunaweza pigana ama kwa nini tutakuwa marafiki? Okay. Yeah, so I think mostly ni ku handle ubeste. Inafanya wao hata wa mind yo star nini na hata wakiwa wakubwa. You right now ni ma footballer pia. So by the time ma speed wanawakia speed nini by the time watakuwa tuseme wakiwa age ya kina wanyama hivi. I think wakianza kushika hizo madolari, mayuro, nini, wakianza kushuka na ndege zenye mimi sijashuka nazo, wakianza kuja labda na ma private jet. I think hata isahau kwa sababu Bible inaisema actually, that teach your children in the ways that they should go, and when they grow, they will never depart from it. Yeah. Awesome. Wow. Okay. Great. So I think at this point tunaweza leta Sabina. Sabina, karibu tafadhali tu. Alafu tuende tukombe hii mic. Tuende break up. Hi guys. Sabina, so we want to make sure kuongelelea, tumekuongelelea sasa finally kuja ujitetee. This guy is saying kuwork na wewe ilikuwa through, walienda place kucheza wakamit na wewe, and then all that started in the collab. Why did you choose them and not their dad? Yes, I know many people would go for the dad. Of course. But I believe in guidance from God. Nikipata, like there's a collab who, for example, kuna song nyingine niko nayo na hiyo song inataka tu mtu fulani. Na huyo mtu bado hajakubali na sijaenda kwa mtu mwingine. Because I'm like, if God you told me it's this person, in your time, I'll get this person. So I think for gospel music, first you have to pray about it. And I sat with the, and actually there's a song I asked for, why I decided to go that route is because kuna song niliuliza wasi wengine, wengi sana wa gospel. Karibu I think 10 people. Fanya collab, and the male artists were just like, you know, maybe Sitoshi Mboga or something. So it was just frustrating that even in gospel, in fact, for the last Groove Awards, the theme was better together. So I'm like, okay, see, we were told to be better together because unaona tu secular wanafanya ma collab, you know, mbona sisi tunasumbana na collab na ni kazi ya Mungu. So the fact that these guys came into my mind, it's so and anointed, because nakumbuka nilikuwa late Groove Awards nomination night. Nikawa late, nikaka next to them, so they were so excited they were nominated. Nikaenda tu nikasikiza nyimbo zao, baadaye tu later
when that song came to my mind, I was like, these guys are not just talented, they're anointed. Mm-hmm. Like, yeah, so I am so honored that I was a part of their, the you collab. Know, their, I think it's like their first outside collab, yeah, outside I don't the family. Think they've done it to and it's also else. My first, so okay. I was just like, wow. All right. Yeah. And they're so okay. professional. They are mm-hmm. on time. They come with their lines. I didn't write their verses. They came with their verse. Zingine zasema avocado night. Ata mimi siju avocado night ni nini. But I'm like, whoa, these kula. Kids. To have kula. Yes. Okay, so we're continuing with, of course, Echo Dida, I Am Blessed, and Keep It Real, and of course, Sabina in the studio. We take a short break, we return, and then we continue the interview. Don't touch that dial. Thank you so much for staying with us. Karibuni sana. Of course, we have the Echo Dida family. Alafu tukona, madam. Ni Sabina ma Sabrina? Sabina redeemed. Sabina redeemed. Sabina redeemed. Sabina redeemed. So, Twambeni, what's the name of the new song? The new song is called Rende. Mm. Yeah, Rende ni team ya God, sisi ni Rende ya Yesu. Okay. So, I think the idea came about that we decided to package Christ in a way that someone can understand. Mm. So, a specific target that I was going for. Relate. Yes, and I thought these guys have that gift in that kind of, you know, reach outreach and hip hop and trap, yeah. They are the best for me. So okay. I think also that brought about the collabo. Okay. Mm. Eko ilikuwaje kuwa na Sabina? Ilikuwa amazing. Najua of course lazima ungekuwa hapo. Lazima ndio anapeleka of course. Mimi mimi ndio manager hii sector. So lazima nipeleke irende. Nipeleke irende hapa. Imbogi lazima ni. Ah, ilikuwa amazing. First na appreciate jalo kwa mtu on time. Eh, niweza kufanya kuna wasi mnafanyanga nao collab jo mimi napenda keep time unafanya eh una keep time hapo unajipata wewe hata ndio umeenda studio naende na jo studio wewe hata uji maliko ya jaamka tutaita hapa kwa ipad eh so ni msi keep time ni nini alikuwa pia na chemistry ilikuwa amazing chemistry yake na ni mtu wako anajua trap anajua hiyo genre unajua si kubahatisha alikuwa na bahatisha si mtu alikuwa anafanya guesswork na I think pure spirit tu kwa hapo ndani na tulijel tu. Okay. Na watu hii pia walijela kina keep it real hapa. Acha niseme watu hii juu naona tu wana grow tu. Wana kuongelezeleza wewe. Wana grow na appetite ingine ieleweki. So hawa zito okay. pia walichel pamoja. Okay. So ilikuwa ni kitu moja tu spirit ili flow. All right. Yeah. So Rende ni about Rende ni group ya Yesu. Yeah, Rende basically actually ni kwa wala sana feel wana feel wako. Unajua kuna temine uko Kristo unafikiria uko solo, unafikiria uko peke yako, unafikiria eh kitu jo mali imefika jo. John tumekwama. Last time tuliimba Yesu ni mimi na wewe. Unajua? Yeah. Ndio wa situation mob watu fika hapo. So this time tuliamwacha tuambie by the way venye tu kuna mtu aliambiwa kwa Bible. Hebu Mungu afungue macho aone ile jeshi kwa hapa. Ajue tu ile army kwa hapa around us. Tuko tuko wengi. Unajua usiogope, usitense. Tuko jeshi. Disciples ni wengi, wako wawili. Ukiangalia hiyo jeshi yote, crew yote ya Bible. Tuko akina Moses akina nani nasema jo immortality tuko MP3 tuko je angels tu hata usiseme battalion jo iko nyuma yetu behind the scene yes, so hii vita si yetu peke yake yeah. tuko na Yesu unajua okay yeah. Rende sawa basi so mnataka kuambia nini watu mkimaliza watu wanarudi shule watu wenye wana like mafans wenu mtawaambiaje okay nawaambia wakienda tu wale watu wanaenda chuo kama wanataka kusaidiwa kufanya hizi ma classes haraka haraka first thing unasema I do all Christ who strengthens me amen yeah yes. You can do all things yep hata kwa vitabu muzito ni wewe sasa usha graduate from hype man sasa hivi ni musician yeah musician ndio watu encourage ma boys mtani Maboys mtaani. Upcoming Hackman. Jeshi yako ya pale, ya high rise. Salimia wa stay home. Wasalimia. Neji wa shi. Bishitako wanaitua nani? Bishitako wa bole ule, bishitako wa karibu wanaitua nani? Duale. Duale, msalimia pale ya raka na watch. Neji Duale. Yeah. Mpatane tizi lini? Mpatane tizi ya ball lini? Akuja nikuoneshe hapa tucheze. Unaenda kucheza lini? Unaona utafinya hapa si tunacheza wimbo wenu wa Rende. Utafinya battle gani? Hii, si ndio? Na nikushike bwana. So, this is a brand new song by sasa ni by Huba Mandi. Ama ni collaboration. Wote. And Sabina redeemed eh? Yeah. Eh, na Keep It Real na Blessed. Ah, wow wote, si ndio? They are God. Tunakuja hapa. Alafu nilikuoneshe ufinye battle gani? Angalia, nikwambie ufinye gani? Hapo, si ndio? 1 2 3. Chacho pop. Yeah!